mashida, mashida, mashida hizi gani? Ni furasa zingine tunajamu. Hali ya maisha si hii unafahamu. Tukikati yetu. Ndii. Sasa. Niaje? Poa. Uko fiti? Nani mwenye kwa kwa bafu sasa? Baby. Hata mimi nashangaa huyo nani amekaa hivyo sana bafu. Wewe ni kiroteni na kwa nguvu. Wewe kiroteni? Hey, usiniboni nini wewe? Nimekwambia ni kiroteni. Wewe toka ni kiroteni toka. Wewe usiniboni. Nini nisikuboko kwani unalipa rent? Kati yako si tukilipa nusu. Toka bafu. Toka bafu tuoge tuende tu. Ukaunde inchi bana. Kwani sitaoga na. Toka. Kwa hii brota. Nisumbo hiki demu. Mi si mwela wangu ni mimi na msumbanga. Ama juu kwa nacha ocha, ocha li msani. Sasa kuna toka basi. Lazima itoki. Baby, baby, minawe, inabanza. Sawa msani. Tansaidia, tansaidia. Iyo besini yako na festival ni nani yoge ni alafu ni kuletea. Wewe na wewe nini shida yako? Unataka kusema unaanga karai? Kwa mtini, nisikuwa mtu wa watu. Utanisaidia ama utanisaidia? Sikusaidii. Probably maji hata ni. Mimi siogangi maji baridi. Ah sawa basi ndio uoge alafu utanisaidia. Gichuro? Sijakwambia. Niambie. Si nilipelekwa out Friday. Ah? Na boyfriend yangu. Ala? Ananipendanga sana. Tulienda park. Tuli alinipeleka ante. Ah sawa basi ndio uoge alafu utanisaidia. Gichuro? Sijakwambia. Niambie. Si nilipelekwa out Friday. Ah? Na boyfriend yangu. Ala? Ananipendanga sana. Tulienda park. Tuli alinipeleka Ntere park. Unajua Ntere park? Wow, Ntere. Ai wewe ushaipeleka huko? Si kuingia ni bure. Ai wewe ushaienda hapo? Si ni bure kuingia. Wewe kama ujaipeleka demu yako mimi nilipelekwa. Wangu nampelekanga inyo hoteli nene. Mimi hata nitasinzia hapa. Take all the time you need. Ah. Ukitaka u... Finally. Si ni bure. Excuse me. Nina kuangambana hiki kidemu. Kwanza mimi sielewa wangu nini nakusumbua wangu kwanza wewe. Unaoga unaoga 30 minutes. Acha, ama mnataka nirudi. Asi. Na si urudi. Acha ujinga. Mimi just gongaji wasichana. Lakini wanani provoke. Huyu amekuwa too much kwa hii plot. Nigonge. Unataka ukali leo chali yako. Ni gonge. Wote leo kiwitoaje? Hawaji na mbaya. Hata simjui anajifanya hapa msanii. Haya toka basi. Umesema toka enda bana. I hope umeosha hiyo roho yako chafu. Eh. Tusi nipo. Oh, so umesema utanisaidia basi na maji. Before nikusaidie kuna condition. Condition gani tena? Utaniambia nikioga. Alafu unishikie hii brush yangu mpaka nimalize kuoga. Kuna jokes mingi hapo. Unataka nikuimbie? Si ndio. Na hii sauti yangu mbaya ni kuimbia. Unataka karaya ama? Ah wewe una ah wewe bana naweza choose niende ninunue wipes ni jiwaipingi nazo kwa nyumba. Kwani si ungekuwa unafanya hivyo kutoka kitambo. Sasa basi ingia nitaimba basi. Si ingia basi mimi naenda niko na shughuli za kuran inchi. Utaniharakisha? Sawa. Karai ni yangu. Sawa. Na mimi ndo na decide nikupe ama nisikupe. Oh. Fresh. Nifungulie pia mlango mkuu. Ndiyo. Sawa. Haya. Gai. Chunu chunu. Hey leo si weekend unajua hata boy yangu ndo ametoka saa hii. Ah, si mimi hizo leo ni weekend. Sio weekend. Si kwa leo. Hapana, nilikwambia ukuje weekend na sasa. Basi nimeshafika, sasa tutafanya aje na nimeshafika. Sawa. Kwani yule jamaa yako? Imagine ako ametoka tu saa hii. Shida yake hata yeye leo. Kama nikuja wacha akuje. Kwani unaona unamuogopa anga unamuogopa. Kwani anaweza fanya nini kubwa?
Nini anaweza fanya? Today I'm here. Yeah. Today I'm here. Ndio unaona ndio umetoka bafu. Eh, nimetoka una yaani umenifanya nimekuwa surprise. Yaani kukupata tu hivi kwa kweli. Niko dati nilidhania tumepanga leo. Imekuwa long time by the way. Nimekumiss by the way. Nimekushinda. Eh. Nimekuwa nikikuona ngatu around around but hata mimi leo nimekuwa busy mashughuli mingi. Eh. Ndio maana umefika leo. Eh, leo ndio ile siku sasa ndio nimekuja leo. Sawa, ni kwanza nini? Awe anything. Anything. Mimi nitakuwa sawa na anything. Okay. Ule jamaa wako nilikwambia mimi ndo namtoa mamlakani. Eh, acha wewe. Sijui ni aje hata. Nini unaonanga kwa ule mtu? Ni mtu wangu lakini hata kama ni hivyo tu ni mtu. Lakini ule naye unajua tutafukuza tu very soon. Sawa, acha nikuandalie kitu. Yaani eh mimi niko sawa. You're welcome. Wewe kibondo unaniambia ama uniambi? Unataka ngoma gani? Bongo. Acha ujinga mimi nataka nikuimbie bongo. Hey. Simbi bongo mimi kama si za wakardinali simbi. Si ni sawa basi nitapaka na karai yangu. Acha ufala. Siacha nikuimbeza nyenye najua. Haya niambie. Kuna pahali nafaa kwenda nani sai? Hey. Toka bafu. Nitakuoga. Ngoja, hiyo ndio sauti unalimbia nayo. Kendi acha hizo. Unajua utanihitaji. Mimi sidhani nitakuhitaji. Okay, sawa. Okay. Unatoka ama utoki? Ujamaliza kuimba na bado hata sijaoga. Walai nitaenda. Na utanikujia. Sikukuji mimi na kukujia nikitaka nini kwako? Ndio mimi naenda. Na siuende. Naenda walai kiendi naenda. Niende. Hebu niambie kwanza. Basi nitakufanyia kitu kingine. Nitakunini. Nitakutumbuiza. Hapana staki. Nataka wimbo. Nitaenda kununua wipes. Enda ununua wipes. Mwanaume mzima kama wewe unanunua wipes. Kwani wewe ni mtoto? Sasa. Wala mimi nimeenda. Enda. Naenda kununua wipes. Kana hizo basini zako. Matarere. Sijakwambia. Eh, mbira. Chono chono nilimuona huko. Kwa kastana. Chono chono nimemuona huko leo. Kwa kastana? Eh, kwa hii nyumba tu. Eh? Umejionea mwenyewe? Eh, hey, ile maajabu naona kwa hii nyumba leo. Eh, hey, acha tu. Eh. Hey. Chono chono ako ndani? Na huyu msichana ako? Msichana ako ndani pia yeye. Hii ni mtaa gani? Ploti imejaa watu ni akina nani? Type yote wote wako ndani mashida hizi gani? Ni furaha zingine tuna jam. Hali ya maisha si hii unafahamu. Chuki kati yetu kawaida binadamu. Lakini tuko hapa si maisha si ni tamu. Ah. Isi ni hata mwanaume. Ni pia yeye. Aki siagi. Huyo na yeye. After some time ndio nimeona amekuja sasa. Sasa wote wako huko ndani. Wote. Umekutwa. Sana bado mko kifanya nganini siku hizi? Bado mimi natulianga tu. Natulia. Sina mambo mingi. Kwani una kazi siku hizi? Kazi. Ona baba umemchanganya hata kimpaka kile kitu. Sasa unategemea tu kile kimtu kiako? Eh? Unategemea anga tu kile kimtu. Eh. Chukua hiyo. Niko na mambo hiyo. Haitafuta hata mimi naweza kuandika. Unataka aje? Ah, niko nauliza tu ni atoje ndio kwa niko nangu na kanga tu hapa ndani tu. Tutokelezee. Lakini sasa natokeanga wewe tu ndio unionange. Unatokeanga? Eh. Wewe ndio unionione. Mimi niko na njaa. Acha nikuandalie. Ni kwa nanja. Nimetoka. Eh, nimetoka mbali. Nimetoka mbali by the way. Nimetoka. Acha nikuandalie mazuri basi. Na tu umenipata hapa. Ai, umekuna kanga tu kwa nyumba? Yes. Babe, ni aje umekawia? Kwa unafanya nini unani? Ingia babe, ni wait, just wait. Alafu hivi viatu ni za nani hapa hivi? Best yangu ndo alikuwa akaenda na viatu yangu. Ni zangu zinakaza mwanaume? Ingia babe, ni aje. Kwani ameenda na yako? Eh, ameenda ame exchange. Haje nashangaa nimekuja nikafika hapo nimetoka saa hii. Napata viatu iko hapa nje. Ukoje lakini? Niko poa. Eh? Ni aje umerudi haraka? Unajua nimeenda pale kwa kona.
Sijapata credit. Nikaenda pale juu kwa Mtuma. Nimepata credit nimerudi. Hey babe, na hata singeenda kwa mabest yangu. Sasa kwa mabest yangu na wewe unataka nani wake na wewe shwali. Hey babe, hata nitilie umeharakisha na. Si kuharakisha juu mimi unajua mimi wewe ndio wangu. Sometimes unajua babe unakuanga na. Acha hey, hebu kwanza nitoe socks. Babe, bata nikutoe. Hey. Nani aje leo goro safi? Mbona ni mbaya nitoe? Ni aje leo goro safi? Babe, kwani sikuwa nini? Wewe mimi nitoa socks lini kwa hii nyumba wewe? Babe, kwani mimi sikuwa nini mama? Acha wewe, wewe. Hebu acha nikutoe babe. Ah, leo kwa rosafi paka na shangani aje. Ah baby. Babe, kwani leo umekumulia mke kula nini asubuhi? Uliamka kula nini asubuhi? Wote. Wamekutwa. Eh, wamekutwa. Babe, nani aje leo kuna wasiwasi? Babe, acha nikupeleke. Leo kuna wasiwasi. Ah, niko sawa. Wasiwasi ni nini leo? Imagine niko sawa, babe. Ai, sijai kuzoea hivyo kwa hivyo. Babe, kwani ni nini shida? Kwani kuna simu ngapi kwa hii nyumba? Mimi babe. Hebu. Babe, kwani unatafuta nini? Kwani ni simu ya nani nalia? Ati simu ya nani unasikia kama kuna simu? Babe, simu ya jirani. Hey, kwani simu yako imeanguka huko chini ya kitanda ama ni aje? Ni alam. Eh, hebu niangalie. Ai babe, kwani wewe ni nini? Hey, ni aje leo uko na wasiwasi mwingi hivi? Babe, usikia basi. Hey, sije kuzoea hivi. Ah, babe na wewe. Alafu hani kidogo umekuwa mzuri, kidogo ni wasiwasi. Shida apana, ni nini? Hapana babe. Hebu niangalie. Babe, kwani ni nini? Kwani kuna kitu unatafuta huko? Si unasikia alam inalia, umesema ni alam hey, mara zingine ni simu. Ni alam. Hebu niangalie. Basi hapana, acha mimi niangalie babe. Hebu kaa basi. Hey babe. Sija kuzoea hivi. Na babe acha hiyo. Babe. What is this? Natengeneza kitanda. Fundo kitanda. Wewe ni fundo kitanda. Fundo kitanda. Fundo wa vitanda. Hebu toka. Wewe nimeitwa nilitengeneza kitanda. Who is this? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Fundo wa kitanda. Fundo wa kitanda. Wewe acha nikueleze. Wewe unaeleza nini wewe? Babe, si nani? Sio ubaya. Aliniita kutengeneza kitanda. Hakuna. Sijaingia nilito kutengeneza. Kutengeneza tu. Eh. Najua chief. Unajua chief. I know my rights. Eh? Unajua chief. Unajua chief. Unajua chief. Yako nikuja kujua nyumba zao. Si ndio? Sikuwa ndani nilikuwa chini ya kitanda. Sikuwa ndani ya nyumba. Wapi? Chini ya kitanda. Chini ya kitanda? Eh. Oh, sasa mimi sasa kueleza kwa nyumba. Ngoja. Ngoja nini? Ah, si nilikuwa nimeitwa. Nilikuwa kazi. Sasa ni kazi. Kuja kwa nyumba. Kuja kwa nyumba. Eh? Negotiate. Eh? Kwa nyumba yangu na negotiate. Si ndio? Kwani wewe hujasikia wakifight? Wamefight? Eh, hujasikia wakifight? Nitraigwa, tuto toka hivyo. Eh? Chono is in trouble. Twende tukasikie. Twende. Bro, eh? Kwa nyumba yangu unafanya nini? Umefanya kasema. Nimeitwa kutumisha mbaya. Sasa, nilikuwa nimeitwa kutengeneza kitanda. Mimi nakwenda kitanda, si ndio funda kitanda. Ni screws ilikuwa na shida hapa chini. Gani zilikuwa na shida? Kuna screw ilikuwa tight hapo chini. Kwa nyumba yangu nimeitwa tu. Eh? Mimi sikuwa mbaya. Nitaishi na wewe hadi siku atatu. Umesikia? Kufanya nini? Na nataka nikuonyeshe. Tuishi kufanya nini? Nataka nikuonyeshe watu kama nyinyi mnafanywanga nini. Sawa. Tulia. Si mbaya, sio mbaya. Eh? Watu kama nyinyi. Ai. Eh, nafuata. Unafunga mlango. Eh? Nimekuambia. Ama twende tukaone. Twende. Umeona? Si nilikuambia. Woi, si nilikuambia. Anga na ukoge. Eh, kasichana karibu. Anga na ukoge. Ai, tika. Nivyo kana jipanyaka. Nafuka amevaa aje sasa? Eh? Tuka kana. Eh, na kanaanza kujipondoa pondoa hapo. Sasa katalala wapi? Anafikirianga sisi atukwangi wazuri. Ona. Sasa leo ndio ilikuwa siku yake ya 40. Hapo bangire huko. Nako. Tukaone. Sasa nataka nikuonyeshe watu kama nyinyi kwa nini unafunga mlango kwa nyumba ya watu without asami sio hivyo bro tusiende hivyo bro mimi na wewe leo eh bro siko mimi na wewe leo sawa bro mimi na wewe leo tuombe nini kwa nyumba yangu bro hapa nilikuwa nimeitwa unaonekana nimeitwa alinita tu ndio kwa nani hapana wote wako ndani mashida hizi gani ni furaha zingine tunajamu hali ya maisha si hii unafahamu chuki kati yetu kawaida binadamu lakini tuko hapa si maisha si ni tamu